Hajamleta kwamba Zuchu bwana huyu hajawahi kuniletea Zuchu anataka kumuoa. Mimi Zuchu kwanza najua msanii wake. Anaweza ukata na wanawake hata 100. Mungu hajaamrisha kuoa. Mimi nachojua mimi mchumba yule aliyopeleka mahari. Wao wanajua kwamba Diamond na Zuchu wanatoka kimahusiano. Wanajuaje? Wanayokuja chumbani. Dunia hii toka imeanza nasibu kuanza muziki. Hakuna mtu asiyoambiwa bibi yake. Unafikiri Zuchu anajisikiaje hizo kauli zako unazoongea? Sijui hata mahusiano siyajui mimi, mahusiano yake siyajui. Mimi najua Zuchu ndo mwanangu. Mahusiano yake nitajua siku atakuja kutolewa mahari. Hana mahusiano atajua mwenyewe mimi sijui. Nakukumbia sana boyfriend wangu. Chochote mambo ya boyfriend mimi najuaje mimi mtu mzima. Mimi najua mume tu mambo ya boyfriend sijui. Sio natamani atatamani mwenyewe. Yeye si ndo anaolewa na olewa mie. Labda natamani wajukuu wakwe. Ah wajukuu mbona hotel akutoka kwa Zuhura kipenzi chako. Sio lazima yeye, Mungu akimjalia siku atamjalia atapolewa ataleta wajukuu. Kwa nini wajukuu na Diamond itakuvutia zaidi? Diamond ndo nani? Diamond si bosi wake, tumesimjui bayo Diamond. Yes, mimi kwa mazoea tumezoea kwamba Zuchu na Diamond ndo anaambiwa hawa ni wapenzi, kwamba wana date mara, kwamba wanaoana vitu kama hivyo. Na ikatokea kipindi pale akaulizwa swali mamake na Zuchu, lakini akakataa kusema kwamba Zuchu hajawahi kumpeleka Diamond kwao kumtambulisha kama bwana yule ndo mchumba wake Diamond vitu kama hivyo. Sasa leo bwana kwenye interview ya Refresh ndani wa Safi bwana mamake Diamond, mama Dangote, aliulizwa maswali kuhusiana na uhusiano wa mwanawe Diamond pamoja na Zuchu, lakini kiukweli ni kwamba ametaja kwamba hayatambui mahusiano ya mwanawe Diamond pamoja na Zuchu, akisema kwamba Zuchu anamtambua kama msanii wake Diamond Platnumz, kwamba amemkataa, yani kwamba Diamond hajawahi kumpeleka Zuchu nyumbani vitu kama hivyo, akisema kwamba yes anamtambulisha kama mchumba wake ama kamuoa ama ana date naye. Lakini kikubwa alichokizungumza ni kuhusiana na kusema kwamba Diamond anasema anamuonaga tu na wanawake, anaweza kumuona hadi na wanawake 100 vitu kama hivyo, lakini hajawahi kumuona kwamba anataka kuoa ama kumuona ametambulisha mwanamke yote kule nyumbani. I mean hata Zuchu kama msanii wake, lakini sio mpenzi wake. Bwana nakuachia video uweze kutazama na kusikiliza alichokisema mamake Diamond, lakini pia baadaye uniachie comment una maoni gani kuhusiana na issue kama hii. Diamond yupo tu na Zuchu, lakini ni kwamba hajatambulishwa wala hajatambulisha vitu kama hivyo. Una kipi cha kusema kuhusiana na hii? Mimi ni Captain Nyota, bye bye for now. Hajamleta kwamba Zuchu bwana huyu hajawahi kuniletea Zuchu anataka kumuoa. Mimi Zuchu kwanza najua msanii wake. Anaweza ukata na wanawake hata 100. Mungu hajaamrisha kuoa. Mimi nachojua mimi mchumba yule aliyopeleka mahari. Wao wanajua kwamba Diamond na Zuchu wanatoka kimahusiano. Wanajuaje? Wanayokuja chumbani. Dunia hii toka imeanza nasibu kuanza muziki. Hakuna mtu asiyoambiwa bibi yake. Unafikiri Zuchu anajisikiaje hizo kauli zako unazoongea? Wengine kwenye mitandao pengine wanasubiri kusikia sasa tamko, mama tayari mahari imekuja na tutarajia harusi. Mahusiano yake siyajui. Kwa sababu mahusiano tunajua sisi wa wazee wengine kwa utaratibu wa utamaduni wetu, mtu akija kiposa ndo unayajua mahusiano. Lakini mahusiano ya nje siyajui. Anayajua yeye mwenyewe. Kwa hiyo hiyo muulize mwenyewe. Ila bado hajaposwa. Hakuna mahari. Kama kuna mtu ana mapesa yake aje. Sio pesa nyingi, sio Zanzibar hatuna mahari makubwa, mahari yetu madogo. Unaweza kuja tena msafu na tasbihi ukaoa. Sio Simba ni yeyote tena. Simba? Ah yoyote, Simba jamuoa wala hajaleta mahari, si mumewe wala si mchumba wake. Kwa mtu mwingine yote anaweza kuja tu. Wewe ni mama ambaye unaonekana uko straight sana kwenye mambo yako siku zote, na ndio maana huwa waleti utani kabisa na wewe. Lakini pia tumeona mara kadhaa mtoto wako akiwa na bezo sana mtandaoni kuhusiana na mahusiano yake na nini. Pengine wanahusisha pengine malezi, pengine nini, Zuchu anang'ang'ania kwa Diamond na nini. Lakini kwa upande wako hujawahi kusema chochote, kama ambavyo ukisemaga wewe unakuwa unaingilia kati like sitaki utani na nini. Kwa Zuchu umekuwa kimya. Hii ina maana gani mama? Mimi sijui hata mahusiano siyajui mimi, mahusiano yake siyajui. Mimi najua Zuchu ndo mwanangu. Mahusiano yake nitajua siku atakuja kutolewa mahari. Hana mahusiano atajua mwenyewe mimi sijui. Nakukumbia sana boyfriend wangu. Chochote mambo ya boyfriend mimi najuaje mimi mtu mzima. Mimi najua mume tu mambo ya boyfriend sijui. Sio natamani atatamani mwenyewe. Yeye si ndo anaolewa na olewa mie. Labda natamani wajukuu wakwe. Ah wajukuu mbona hotel? Sio la kwake.
kutoka kwa Zuhura kipenzi chako. Sio lazima yeye, Mungu akimjalia siku atamjalia, atapolewa, ataleta wajukuu. Kwa nini wajukuu na Diamond itakuvutia zaidi? Diamond ndo nani? Diamond si bosi wake tu, mimi simjui bayo Diamond. Si nini? Mimi sijui. Anajua ana mama video unaziona. Video gani? Mimi sitazami video. Kisiana. Na kisi. Mama. Nipe mlango. Yakopa zeki huyo. Umezoea mlango wangu. Yakopa zeki. Umezoea mlango wangu. Nani kazuia? Neno moja kwa Diamond mama. Neno moja kwa Diamond mama hadi Jacob. Nimwambie nini mie? Nacho ya kumwambia wakati Diamond msanii mkubwa, yeye anambie mie. Mie ni mwambie tu kile kama mama. Nimwambie nini sasa? Usiana mahusiano. Jana mama yake Diamond. Fearless, heroic, authentic, iconic, the greatest of all time.